ni leo unaona nalaga mimi sina usingizi. Kwa nini? Sasa nina usingizi mimi nipate wapi? Hivi aibu anatia mwanao ni uone unaona sawa hivi. Potini mtoto mdogo anatia aibu. Hii ni kama nani? Mtoto mdogo anatia aibu. Atusumbue si watu wazima na vitu vyetu tunaakilizea. Mume wangu, hicho ndicho kitu kinachokufanya ukose usingizi? Sasa wao hivi watu karibu kuona mtoto mdogo anashindana na mtu mkubwa. Yaani hata elfu ya maziwa haijamwisha. Ndio usiku mume wangu unaacha kulala. Haitaongea asubuhi yule ni mtoto wetu. Atatuelewa tu. Tulale basi mpenzi wangu. Hivi toka lini mtoto apate ushindi kwa wazazi wake toka lini? Basi tulale basi. Tutaongea kesho. Nimeshasema mimi siwezi kulala saa hizi na subiri. Haiwezekani. Mimi namaliza kazi usiku. Mimi hawezi kutusumbua mtu mdogo kama huyu. Kwa nini bana? Kwa nini asumbue? Yaani kama nani? Kama nani wewe bana? Haiwezekani bana. Hello? Umeelewa? Yaani mimi leo lazima nimalize kazi. Umeelewa? Nisikilize. Huu ni usiku. Majirani wote wanatusikia. Huyu ni mtoto wetu, hawezi kutusumbua. Tusubiri kesho asubuhi, tutamwita tutazungumza naye. Saa hizi usiku wote huu. Ni mtoto wa kike huyu. Aibu anotutia huyu mtoto ni kubwa. Mimi kila sehemu ninapokwenda kule nazungumzia swala hilo hilo. Maana yake nini mtoto mdogo hata elfu ya maziwa huyu haijaisha? Mimi nilichokuwa nataka kumwendea sasa hivi ndani. Jibu moja tu. Kakubali matako tunaotaka sisi wazazi wake au bado anaendelea kukataa atutia aibu. Ni kesho asubuhi. Na nilichokuja nacho hapa mimi ni radhi tu. Sio. Gani mume wangu huyo anatamka kwa mtoto kauli gani hiyo? Itakuwa aibu kwa nani? Itakuwa aibu kwa nani kama sio sisi? Hivi akiwa mwendazimu huyu wewe. Wewe roho yako utaiweka wapi? Potelea habari. Bora mimi nisipate mimi aibu kwa sababu aibu sana huyu kila ninapotembea. Nakuomba mimi mke wako utamsikiliza nani kama sio mimi? Sikiliza. Sikiliza mkao, niko radhi nikose mtoto, niwe sina hata mtoto, kuliko kuwa na mtoto na mama radhi. Na mimi radhi yangu mke wangu, sio ya kuokota makopo, radhi yangu mimi nataka nikishamwache radhi tu, akivuka babaka ngongona gari kafa. Sasa yaani hiyo mume wangu unaitamka kwa mtoto lakini, nakuomba mimi mpenzi wangu, nisikilize mimi ndio mke wako, hakuna mwingine, nakuomba acha, twende tukalale tusubiri kesho asubuhi. Haya. Lakini asubuhi atoe jibu hapa. Atatoa jibu. Anafanya nini? Sijui, yani mimi namuona tu nakakika. Anafanya nini? Sijui. Hebu twende kanionyeshe. Twende kanionyeshe. Sasa unashogopa wewe nini? Eh? Hebu twende bwana huko kanionyeshe mimi. Unafanya nini huku sasa mwenyewe? Unafanya nini porini peke yako? Sasa mbona unalia? Tuelezea nini tatizo? Flora, nimechoka mimi, Flora. Baba bado ananyanyasa, Flora. Ananiambia niolewe na Rama, mimi sitaki, Flora, sitaki. Kwa babako anakulazimisha uolewe na wewe hutaki. Sitaki, na mbali na hivyo kaniambia kama atakataa atakachonifanya. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Lakini sasa mioyo, kwani ndio uamue uje kulala polini? Ha? Nimsikia baba anasema kama nikataa kuolewa atanifanya kitu kibaya ambacho sijawahi kuona katika maisha yangu. Kwa hiyo nikaamua niondoke. Ni Flora, siwezi. Kwani kuolewa lazima? Ha? Pole sana mioyo. Sasa Flora, mimi namfuata Kazembe, naenda kumwambia kwamba nimemkuta mimi kule polini. Sawa. Tujue jinsi gani tunaweza tukamsaidia. Okay. Na pia Kazembe. Salamu wewe. Sasa vipi? Salamu bia. Sasa nyumbani. Bwana kule sana. Bwana safari kwako. Niambie, kuna issue nini? Issue hakuna. Ila jana kuna sehemu nilikuwa naenda nikamkuta mioyo kala kichakani. Kichakani? Tena kwa hali hili aliyokuwa nayo inasikitisha sana. Niambie. Na kwa jinsi tulivyomdadi sana. Mimi na Flora. Baba yake kamlazimisha olewe na Lama, mtoto wa mzee Msisili. Fikia Duke. Sasa mimi mkafanyaje? Mimi ambacho nilichokifanya nikamwambia ondoke na Flora. Kwamba mimi nije niongee na wewe tujue ni sigani ambayo tunaweza kumsaidia. Ndio safari. Mimi na kule mfikia hayo. Yule mzee amatizo gani Duke? Yule mzee kinachompoza sana pesa. Hivyo kijote hiki kiwa na pesa, nani angemtoa mwenzie? Nashangaa. Hivi na pesa na pesa wapi na wapi? Mapenzi na pesa wapi na wapi? Hapo sasa. Yaani mzee simuelewi kabisa. Sasa ana maarizo gani sijui. Yule pesa. Anajua kama wewe ukienda kuwa kwake hatopata pesa. Lakini yule Lama kwa sababu katoka mjini na baba yake mwenyekiti atapata pesa. Hebu twende kwa Flora. Nakuuliza wewe unahangaika nini? Na ulichokitaka kilichotokea. Unahangaika nini? Uliyotaka yamekuwa. Nachotaka sana nakwambia namtaka mwanangu. Ninamtaka mwanangu aje hapa. na sitaki aje paka umia kidole wala jicho, namtaka aje vile vile mioyo wangu. Utamtafuta na kwambia namtaka mwanangu aje hapa. Wewe unaongea nini wewe? Namtaka mwanangu. Sasa mimi nakwambia kama wewe ndio mwanamume humdani, hujui mimi ninachokifanya. Lakini mimi ninachokifanya wakati nacho. Una hata uhakika? Hawezi kushindana na mimi nakwambia. Sasa wewe unaendelea kuzungumza maneno kama ndio unasababisha mimi namtaka mwanangu. Siku ya ngapi leo? Sasa ninachokuambia kama mimi ni mwanamume na ninachokuambia lazima utapatikana. Unaelewa? Na mimi nahisi kabisa wewe ndio uliokula njama mpaka mtoto wao ametoroka. Wewe. Una lolote? Mimi ninachokuambia kwa mimi hapana. Na ole wake ni mkute kale kwa kale kafulana ambako nyinyi mnashabikia wewe na mwanao. Na sasa hivi ninachokuambia sasa mimi naenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa hivi liwalo naliwe. Na kitakachotokea kitokee pumbavu. Nasema hivi, kitakachotokea kwa mwanao kitokee. Ninakwambia wewe unajihami. Na kama unajihami, wewe ndio unasababisha mwanangu apotee. Namtaka mwanangu. Mimi naye ninasababisha. Wewe hapo. Sasa kwa taarifa yako mimi lazima nitampata leo. Na leo mimi nikimpata nakwambia atapata majeraha yasiyotegemea. Usijitee kwamba unakosa kupata majeraha. Una lolote anachomtaka namtaka mwanangu. Kazi pombe tu kazi tamaa. Wewe. Nani unamchongea mdomo wako pumbavu? Nakwambia wewe. Wewe mimi nimekwambia mimi wewe. Mimi nitakuelekea nitakujeruhi wewe. Na kuuza umemzaa peke yako. Na ole wake kale kavulana kale leo nikikakamata yeye pamoja na mwanao. Na lote mwanamume gani mtu kuna hata sina hata raha ndani ya nyumba kiasi kwa Mungu pombe tu maana yake nini sina mambo haya. Niondoke na mfuate huyo mpumbavu mwanzo nikimkamata leo mazake mazangu. Nisha kuchoka namtaka mwanangu aje hapa asiumie chochote kidola wala jicho. Namtaka aje mzima. Mwanamume gani nisha kuchoka kwanza. Kila siku Mungu matatizo. Haona sasa niko peke yangu nyumba nzima. Mtoto yuko wapi? Nishakuchoka mwanamume gani? Nishakuchoka. Bora niondoke kwetu. Odi mwenyekiti. Mwenyekiti odi. Karibu. Oh, karibu jaruo. Karibu kaka. Karibu. Karibu kaka. Shikamoo. Kaka bwana, bora ulimawima tu. Bwana wewe. Bora hivi ndugu yangu naona una hema hema tu. Mkwema ulikotoka nyumbani. Waswahili wanasema ukiona kwa mwenzio kuna nguvu, unajua kwako unateketea. Na ukiona mgonjwa asamini kama uduti, mimi nimezidiwa, basi huyo mzima. Alizidiwa kama amelala anasubiri kusafirishwa kubebwa pepo kama mimi. Mbona unanifumba unanizunguka sijui hivi kwa nini unataka na mtoto wangu ule ametoroka toka jana. Ametoroka haonekani nyumbani. Na hivi ninavyokuambia huko nyumbani kivumbi hakulaliki wala ukaliki. Mke wangu amenichachamalia anasema namtaka mwanangu. Hivi ninapoenda kwambia anavaa kanga inavuka, anavaa kitenge inavuka. Hapa ninapokuambia hapa mwiko, sijui kuni, mafiga, upawa, vyote vikuju vinataka kunipiga mimi mpaka nimrudishe mwanao. Na nasema chanzo ni wewe gugu lako. Sasa bwana Mungu samahani kidogo. Ametoroka lini na ametorokea wapi? Usiku kucha mtoto. Mmemtafuta kwa wanangu wote. Kote mimi nimetuma paka watu wamekwenda kwa huyo Bakari Kazembe, Bakari Kazembe yeye hakumkuta na yeye hajamkuta sasa hivi kamchukua huyo au sasa mimi nashindwa kuelewa. Ah. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja mimi. Hilo tatizo sasa sio lako hapa. Na mimi ninanihusu. Wewe na mimi kitu kimoja. Acha uwenyekiti wangu. Lakini wewe ndio mimi. Mimi ndio wewe. Lako langu, langu lako. Hilo langu. Ila nakuomba kitu kimoja kaka. Unajua siku zote kila mfugo wako akosemeroja. Ni kweli. Na watoto wa kike wana matatizo sana. Inawezekana kabisa kuna sehemu kafichwa lakini anataka kukupa mtihani wewe. Mtachokifanya kitu kimoja. Nitawatuma vijana wangu hao walinzi wetu hapa wa mgambo hao. Tusaidiane kutafuta. Mimi naamini tutamwona. Sasa mwenyekiti nasema hivi. kama atakuwa ndo huyu kijana kamchukua huyu wakakutona kijana mimi nitaenda kumlonga nimeshanda mishale kwa lazima nitataka mishale mimi hapana uko na kufika mbali naomba nisishinde mimi rafiki yako mwenyekiti mtu wako sana wa karibu mimi hivi ukiwa na mimi basi una dola mimi dola bwana tatizo liko wapi sawa sasa mwenyekiti hatuwezi kubambikia kesi mvua tukaambia kwamba huyu ni mwizi huyu jambazi kaua watu wengi ameshaua tempo huyu ndo kazi yake na mimi akafungwa miaka 30 labda pili binti yangu atatulia hilo sasa niachie mimi nimekubali kwa tunakwenda kwa hatua yani mimi ninavyokuambia hapa toka jana kweli mwenyekiti wangu yani kwa lugha nyepesi ni kwamba kile kibanda kidogo cha uone sijapiga hodi nenda kapige hodi sasa sijala nitafanya kula shiba lala usingizi mambo haya niache mimi sasa basi ngoja nikale mimi nitawatuma vijana wangu tutashirikiana kutafuta mimi na mimi tutamuona mwenyekiti naam ngoja nikutoe bwana haya nampenda sana mwenyekiti haya bwana haya bwana mimi ninarudi naendelea shughuli zangu haya mwenyekiti haya haya na wewe. Ipo nyinyi mawazo gani kwenu? Mna mawazo gani? Sana kwambia kitu kimoja. Nenda kaambie kaka yako. Kampe salamu zangu kaka yako. Tunaambia hala hala. Sitaki kabisa mtu na yeye. Mimi nzuri. Sio nitolia macho mimi nakwambia unisikilize vizuri. Ukaambia kaka yako mimi sitaki matatizo na nyinyi. Sio atakapotoka huko aje hapa kijijini avamia penzi wa watu. Nisha kwambia hivyo uende mfikishe salamu zangu hizo usifikishe mnaendaje? Mipango ya harusi gani? Unaniuliza mimi tena. Kwani siri hapa kijijini? Ni watu wa kijiji hiki mbona mko hivyo? Kwa hivyo harusi yao kakako doezi alotoka mjini kuja kufuata haki za watu hapa kijijini. Hasa kwa na haya. Unamuonea wivu mwenziwe. Lo, wivu kwa mwanaume gani? Huyo Rama. Lo, ana kitu gani hasa? Tena kwa taliko nikwambia hamna harusi ya mioyo na huyo kakako Rama. Harusi iliyokuwa hapa kijijini ni ya mioyo na Kazembe. Hata kwa taarifa yako lazima nikuletee kadi atakapo asema mioyo. Kadi gani? Sister zangu. Samahani sana, hii sema biashara, sio sema kupishana kelele. Hebu na yeye nyamaza, acha tumalizane hapa. Kwani situshanunua mahitaji yako? Sikia nikwambie. Hakuna harusi hiyo na haitakaitokee. Wewe ndio unasema lazima nikuletea. Hadi nitakuletea mie bibi wewe na mashamsham yote mpaka hela yako kwanza. Hadi nitakuletea wewe, lazima nikuletea. Ndio hiyo bibi yako na lazima tamuona. Sajidi lazima tamuona huyo. Hilo Kazembe. Shemeji. Haya mwanangu, kilichokufanya wewe mpaka uko huku ni kitu gani hasa? Una matatizo gani hasa mwanangu? Na hangaika mimi kote, milima na mabonde kukutafuta wewe. Nyika na nyika, siri nikachiba kukutafuta wewe mwanangu. Kumbe umejificha huku. Ni kitu gani hasa mpaka utoroke nyumbani mamangu? Mioyo. Nakuuliza wewe mama, ni kitu gani kilichokufanya hasa mpaka unanitoroka mimi unakuja kukaa huku? Na kutafuta siku zote hizo. Kwa unafanya hivi lakini mama, nimekukosea nini mimi? Mpaka unanikimbia mimi? Sijapenda lakini mwanangu kitendo chako kufanya. Haya na wewe Flora. Mpaka unakaa na mtoto wa mtu mamake hajui mtoto yuko wapi. Ni kitu gani? Nikusamee nini? Sasa upuuzi wako mimi sijaupenda. Iwe mwanzo wako na mwisho. Usije ukarudia tena. Mama Flora ni makosa. Ah, mwenye makosa ni wewe si ndio? Ah, tangulia twende. Tangulia twende. Sasa mimi naenda. Ufanye tena. Yaani kuna kitu ndani ya moyo wangu hapa kinanifukuta. Yaani nitapigana kadri ya uwezo wangu mpaka nihakikishe mioyo aolewi. Nipo tayari kuvunja malengo yao yote. Mimi naona hero haikumi. Yaani mimi hapa najisikia vibaya siwezi hata kuelezea. Yaani natamani sana nikiona hivi niwangate ngati kwa meno. Sema tu uwezo huo sina. Yaani wanamtesa sana shoga yangu jamani. Sawa. Look. Mimi nafikiri nina mpango mmoja mbali na wale upande. Mimi ndio nifanye kitu kijiji chote hiki kifahamu kama mapenzi yalazimishwa. Mimi na mpango ambao hata upange wote kwa pamoja. Tuwe kitu hiki. Siku ambayo mioyo anaolewa ndio siku ambayo atakao mpango wetu upange. Mimi nafikiri wao lazima watokea njia Kilimani. Kweli kabisa. Sasa siku ambayo wakisha huwa tu lazima watapita njia hii na sisi mpango wetu inabidi tukaupange pale Kilimani. Mioyo lazima tumteke. Iwe kinguvu au kwa hiari. Lazima mioyo tumteke. Ili kijiji chote kitambue kama penzi halazimishwi. Sasa, mimi naomba nikuulize swali. Endapo kama tutafanya ili swala, nyinyi amoni kama linaweza kuleta matatizo? Okay. Naomba nile kitu kimoja. Tutafanya swala hilo. Basi ameni kijiji kizima kijua ukule ambao uliopo. Na cha msingi fulani nachokuomba, wewe fanya kila uwezalo. Fanya kila uliwezalo. Uende ukina mioyo ukamjulishe juu ya mpango ambao tunaupanga. Ili naye akae kujua. Itakuwa ngumu. Lakini nitajitahidi. Inabidi ujitahidi kwa sababu kama utajitahidi itaonekana hamna maana ambayo tulifanya. Umeona? Eh, inabidi ujitahidi. Tena huko. Mama nimeletea miao ngozaji. Jamani jamani, mtu mbona unaniletea balaa wewe? Eh? Ah. Yaani mzee wangu hayupo. Lakini akikukuta hapa, unajua kwamba kiama changu. Hayupo. Mara moja tu mama. Basi nenda upesi. Tena haraka. Mioyo. Mioyo. Safi. Nzima. Nzima za pole kwanza. Ndanguzi. Ah, ndiko nipo tu. Maana ile varangati la siku ile nzangu wewe tulikuwa ndani kama kuku nimeambiwa nisitoke. Pole maana kibaba sijakanikuta mimi sikai sana. Sawa. Sasa sikia nikwambie kuna mpango tumepanga. Mimi Kazembe na huyu nani? Duke. Duke. Sasa ni hivi siku ya harusi yako ile watakuja kukuteka hapo Kilimani. Unachia hapa? Eh, Kilimani chichi. Kwa tukio kama hilo likitokea usishangae wala usikatae, wewe nenda mzima mzima. Kazembe jambo. Jambo amekuumia. Salimia. Lola. Be? Lola. Wewe mtoto usitafutie bala mimi. Ina maana bado? Eh, natoka mama sasa hivi. Mimi niende. Ndio msalimie. Ah, ndio. Shughuli sasa inakaribia. Kuna kitu chochote ambacho tumekisahau kukinunua? Ah, mimi binafsi kwangu kwa sana, ila kuna vitu vidogo ambavyo vinahitajika vikodiwe. Vitu gani vidogo? Kama muziki utakodishwa. Utakodishwa tu. Hatuwezi kufanya shughuli bila muziki. Utakodishwa muziki. Ah, sina maana ya muziki. Kuna vitu vya kodiwa kama sifuria, sahani pamoja na mikeka. Hivyo jamani vitapatikana. Hivyo vitu vitapatikana. Hapa kijijini mimi aliwatani msisi wa msisini. Hivyo vitu vidogo sana kwangu. Vitapatikana tu. Lakini mmeongea vitu vyote. Kuna kitu kimoja cha muhimu sana mmekisahau. Kitu gani cha mke wangu? Mume wangu. Ngoma ile ya kupigia mbiu ile kualika watu. Hii shughuli itakuwa inafanyika tu watu hawaliki. Maana naona tu masufuria atakuja kujipika wenyewe bila watu. Mke wangu. Shughuli ni watu. Watu lazima waalikwe, waje kwa wingi sana hapa. Sasa shughuli bila watu itakuwa shughuli mke wangu. Eh? Shughuli watu bwana. Shughuli watu lakini ile tualikwa muhimu. Mama. Ngoja niwaambie kitu kimoja kwa swala la ngoma, hilo ndoeni wasiwasi. Mimi nyumbani kwangu pale kwetu kuna ngoma, nitaenda kuichukua nitaileta hapa. Kwa ndio utakuwa mchango wangu mkubwa huo. Hapo mzee wangu Kwa swala zima la ngoma, mimi sina mchango mkubwa, isipokuwa mchango wangu nitachukua hiyo ngoma na nitapita katika nyumba zote za hapa kijijini, nitapiga ngoma ili watu waweze kusanyika kwa wingi sana katika shughuli yetu. Hilo halina tatizo kabisa mzee wangu, msisi wa msisiri. Sawa sawa kabisa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ya kitu alimbika kitu. Eh. Shughuli imekamilika bwana. Ndio maana nikakwambia shughuli watu. Sasa nafikiri dakika mimi wangu sijajulikana kitu. Piga kwa vigelegele basi. Mimi nilikuwa na shida. Shida gani? Mimi nilimpenda sana mioyo. Na nimekuja hiyo niruhusu niweze kumuoa. Kwanza umekosa adabu. Kwa sababu sheria na taratibu lazima umtume mshenga aje. Yaani wewe kuja moja kwa moja hivi kuja kunieleza swala kama hilo, kwetu sisi ni matusi. Unanielewa? Lakini baba, mshenga alishamtuma tayari ila akamkataa. Hivi mimi ni maskini na wewe maskini. Sasa wewe mwanangu akatoa maskini. Wewe mtu hujui kabisa hata kukata mkaa, kufanya nini, kujishughulisha. Wewe mwanangu, ndio nyinyi mnaambiwa mahali shilingi 300,000 mnaita shilingi 20,000 mnasema nani ndoa ni ubani tu. Mimi sitotaka ubani hapa. Kweli shilingi 20,000 hapa kwangu kitu hakuna. Utampa nini kwanza tokio muoa? Utampa nini? Lakini mimi unajua ananipenda na mimi nampenda. Na yeye kwa tatu hata leo. Unasema kakupenda? Na mimi nimempenda baba. Umeshakutana naye? Ndiyo, tumeshaongea tayari. Kwa hiyo kumbe mlikushakutana, mmeshaongea, mmekubaliana kwamba muoane. Ndiyo baba. Ya kweli unasema hali? Kweli baba, nasema kweli, namsema kweli mpenzi wa Mungu, nasema kweli kabisa. Basi kama kumbe mmekubaliana kwamba muoane na nini mmependana, sawa. Umeona? Mimi nitaenda kumuita. Kama kweli atathibitisha kwamba kweli mmekubaliana sawa. Kweli babangu. Eh? Lakini bado hamjanani hii. Bado baba. Hamjanani hii? Ndiyo. Haya. Maana vijana siku hizi hawezi kuwa mpaka wananihizi. Subiri basi nikamwita. Yaani mimi akinithibitishia hapa ninakwambia kesho yetu mshenga. Basi bwana nikuitie. Sawa baba. Mioyo. Haoni kichaka, yale kishaona kichaka kwa mavi ya Mungu. Kijana, ukiona kichaka tu lazima mavi ya kuume. Kwa nini baba? Kwa sababu mimi nakimuhemuhe, una furaha kwa sababu anakoja. Sana baba, namnaye sana. Ndio hapa, baba. Sasa wewe, kwa moyo wangu baba wewe. Unakuja hapa umepaka perfume inaitwa toilet na kumuoa mwanangu wewe. Jinga sana, huna adabu wewe. Pumbavu sana. Si una dadaku wewe, kwa nini usimuoe dadako? Tena bure bila kuoa, unachukua bure tu. Pumbavu sana. Na wale wako siku nyingine urudi hapa. Nitakavyo kufanya wewe. Wewe. Jinga kasoro pumbavu nusu, msenzi kasoro 500 usikuone wewe. Huko vichakani alafu kupeke yako mbona nitisha Kazembe duka unajua mimi sasa sijielewi kabisa naishi katika mazingira gani na akili yangu haipo sawa sawa kabisa. Jana nilitoka nyumbani nikaenda moja kwa moja kwa mzee Nguo nilikwenda kumuomba aruhusu niweze kumuoa mwanawe. Niuta naye na nikakaa nikaongea naye. Lakini cha ajabu aliniambia anaenda kunitia mwanawe ili amuulize. Alipoingia ndani cha ajabu toka na panga. Eh? Hiyo mmeja. Toka na panga kanikimbiza. Bahati mbaya nilikimbia kwenda kumkamata. Na sijui angenikamata ingekuwaje. Yaani yule mzee ana roho mbaya. Unajua ana roho mbaya? Yaani ana roho mbaya. Okay. Nakumbuka ile mpango tuliopanga. Nakumbuka. Bila kumteka mioyo. Mimi naomba kwanza ile mpango tusitishe. Kuna mpango mwingine mzuri na upanga zaidi ya ule. Nafikiri ndio kwa mzuri zaidi. Unajua kwa sababu nakwambia hivi. Siku zimebakia chache. Sawa. Unajua nini? Sasa kama utakuwa zungusha mambo yako, mimi nasema kwamba tutachelewa. Hatutofanya kile kitu ambacho tulichokusudia. Sawa? Yaani mimi naomba zisifike hata siku tatu. Mpango uwe umetimia. Kwa nini tushindwe? Na ni lazima tuharibie. Kweli ndoke. Lakini namba tu vumilivu. Huo mpango ushikamilika tu. Nitakwambia utaenda kumwambia na Flora. Sawa, hamna tatizo. Kwa mzee msisi wa msisili, yule mwanae Rama anaoa. Na kijana huyo anaoa yule binti kutoka kwa mzee Jengua aitoe Mioyo. Wote mnakaribishwa, vyakula, vinywaji, muziki, ngoma za asili zote zinapatikana. Haya. Unasemaje wewe? Yule mtoto wa mzee msisi wa msisili, kijana Lama, kijana handsome boy kutoka mjini, kijana msomi Dar es Salaam anakuja kuoa. Ile harusi ilikuwa inasubiriwa, anakuja kuoa binti anaitwa Mioyo, binti mzuri, binti mwenye macho makubwa, binti mrembo kutoka kijiji chetu. Harusi inafanyika kesho, vinywaji, muziki, ngoma zote zinapatikana pale. Baba kwa mzee Jengua pale. Kwa mzee Jengua. Kweli kabisa. Kama kawaida. Wanangu na ngoma kama kawaida. Kama kawaida baba. Eh, watu wanafunga baba. Watu. Kesho watu wanajimwaga. Haya. Lamgambo. Yule mtoto Lama, mtoto wa mzee msisi wa msisiri kutokea mjini, anakuja kuoa binti mmoja mrembo, binti mzuri katika kijiji chetu, binti Mioyo, mtoto wa mzee Jengua. Harusi hiyo inafanyika kesho. Asiyekuwa na mwana abebe jiwe. Wote wana kijiji mnakaribishwa mweze kufika kwa mzee Jengua. Vyakula, vinywaji, muziki, ngoma zitapatikana pale. Wote kwa pamoja msikose. Kuna harusi kwa mzee Jengua. Sawa, yule mtoto mzee msisili anaitwa Lama, ndio mzee msisi wa msisili kutoka mjini. Anaoa binti Mioyo, binti mzuri, nadhani mnamfahamu katika kijiji chetu. Akina dada, kesho harusi inafanyika kesho, vyakula. Nyinyi wewe msikose. Tunakuja huko kwa wingi. Huko kwa wingi. Kama kawaida. Msikose na wewe. Haya. Lamgambo. Haya uyayawi leo yamekuwa Lamgambo likilia, kuna jambo. Ile harusi kubwa ilikuwa inasubiriwa leo hii imewadia. Mtoto mzee msisi wa msisiri, kijana Ramadhani ama Rama, kijana kutoka mjini, kijana msomi, kijana shupavu, handsome boy, watoto kipo mjini wanasema, anakuja kuoa yule binti anaitwa Mioyo, binti wa mzee Jengua. Harusi hiyo inafanyika kesho hapa kijijini. Wana kijiji wote mnahitajika mfike pale. Kuna vyakula, vinywaji, muziki, ngoma za asili zinapigwa pale. Wote msikose, mnatakiwa mfike. Haya. Wana kijiji wote kwa pamoja, watu wataserebuka segele kwa kwenda mbele. Lamgambo nikilia, kuna jambo. Haya leo yamekuwa. Ile shughuli kubwa ya harusi ilikuwa inasubiriwa, imeshawadia. Yule kijana Lama, mtoto mzee msisi wa msisiri, kijana mshupavu, kijana handsome boy, vijana wanasema, anakuja kuoa binti Mioyo, binti wa mzee Jengua. Harusi hiyo inafanyika kesho. Wana kijiji wote mnatajika mfike pale. Kuna ngoma zitapigwa, muziki, segele, watu watacheza, vyakula, vinywaji vitaliwa pale. Msikose wana kijiji wote. Asiye na mwana abebe jiwe. Haya kumekucha. Umewahi? Habari za harusi. Za huko kama vimaandalizi ya harusi yameshakamilika na nashukuru kufika kwako. Naona mjomba. Naona kabisa kwa sababu nilikuwa silali nasema hii harusi ya mjomba lazima ya mpwako lazima nitakuja. Mimi najua ulivyoipania na yale na mizigo uliyaleta yale. Yaani yale bado yanaletwa na kampani yangu. Siku moja kabla harusi. Wewe mtaka kata nini wewe? Nakuja mkaja mko. Mzaja ngwa Kazembe. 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 Kafanya ngwa Kazembe mzaja ngwa. Mzaja Kazembe kajinyo ngakule kamwe ushinda kwa maji. Wewe unakuja kutua roho ni umetupa usielewe. Unaniita roho nini? Kweli kajinyo ngwa wapi? Ndio kweli. Kama umetumwa. Sawa. Unaelewa? Wewe umetumwa na mtu. Kweli. Kweli. Sasa kwa taarifa yako unasema hivi. Ni bora angeliwa na Simba mimi siamini. Lakini kama ni Kazembe ni msukuma mwanangu. Na kweli nikimtoka Jinyonga, kweli nitafanya sheria ukojua hadharani. Basi na wapi? Mzee Jangu. Nini? Kazembe. Unasema hivi, hapa mna mtu kutoka, umeelewa? Sitaki kumsikia mtu yote katoka. Kazembe wa Jinyonga? Kajinyonga. Sasa kwani kasibisiko kwa mwanangu. Ni niakisha ni mwenyewe. Ndio bora amekufa. Angeliwa na Simba afadhali. Si maneno ya kuzungumza ndugu yangu. Kachoka kula. Alikuwa anamsumbua mwanangu mkula siku. Mwanadamu kidogo. Mbavu. Unaweza kuchukua hatua na nini? Hatua nini? Mimi ndio nimemnyonga hadi ile mpaka Simba kula. Mjomba. Mjomba anaweza kwambia hivi. Mradi huyu lile jamaa limejinyonga. Ina maana harusi mwanangu utafanyika vizuri na kweli sio siri nitafanya sherehe ya kukojoa ya hadharani. Mbele za watu wataniona. Hiyo ndo nadhiri yako niliweka mimi. Nguvu. Soma zilizo kuzungumza bwana. Wewe ni binadamu. Sio hatua mzee. Niazimeni basi mazungumzo kuzungumza. Sio vizuri bwana hivyo. Nikopesheni mazungumzo kuzungumza. Twende zetu watu kufanya harusi tena. Saa hizi tunatakiwa wekwe muziki. Sana. Tafadhalini tusikilizane kidogo. Najua mpo kwenye furaha lakini tusikilizane kidogo. Sasa jamani, mimi hapa niseme hivi, kabla hatujachukua huyu mkamwa huyu mke kuondoka naye, tupate nafasi ya mzee atukabidhi. Sawa sawa. Atukabidhi. Hatuwezi kuondoka tu hivi hivi, si ndio jamani? Mimi bwana sina kipingamizi. Ndio. Lakini kama sina kipingamizi ina maana na mimi nina mzazi mzangu. Yeye ndio kaja kuniolea mimi. Sawa sawa. Sasa nampa nafasi hii yeye atoe usia kwa watoto wetu wanaoanza maisha mapya leo. Jamani, mimi Ngojeni kwanza. Jamani, tengo hapa mna mtu.